Karibu sana katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti pa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani katika gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 23 mwezi wa 3 2019 ni gazeti Mwananchi lenye likipambwa na habari kubwa inasema Nyota Stars wapania kumtibulia kipa Uganda katika mchezo wa kufuzu AFCON 2019 hapo kesho Jumapili tarehe 24 mwezi wa 3 2019 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Sana gazeti hili, gazeti jingine ni gazeti Uhuru kwa daima lenye likipamba na habari kubwa kabisa inayosema Simba yaipa mzuka Taifa Stars. Habari kamili katika ukurasa wa 31 na habari nyingine katika gazeti inasema Simba yaingia msituni ni kwa ajili ya kuiwinda TP Mazembe, na habari nyingine inasema Juma Abduli Dante waitesa Yanga, na habari nyingine inasema iwe mvua iwe jua Uganda lazima wapigwe Makinyo piga huyo ndugu yake Messi, na habari nyingine katika gazeti ya Harmonize afanya kufuru Kariakoo. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema wachezaji Stars waapa kuidungua Uganda, na habari nyingine katika gazeti inasema Kagere ampa mzuka Rayvanny, Ronaldo akwepa kifungo ligi ya mabingwa. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Mtanzania Jumamosi tarehe 23 mwezi wa 3 2019. Na gazeti jingine gazeti Tanzania Daima lenye likipamba na habari kubwa inasema washindwe wenyewe. Habari kamili katika ukurasa wa 19, kwa ubora huu Uganda anatokaje? Na habari nyingine inasema Makinyo kumtwanga ndugu yake Messi leo. Habari nyingine inasema CR7 akwepa kifungo. Habari kamili katika ukurasa wa 18 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima. Tuchana gazeti hilo, gazeti jingine ni gazeti Habari Leo lenye likipambwa na habari kubwa inasema hatuhofii Uganda, asema Amunike. Unikocha wa timu taifa Taifa Stars Emmanuel Amunike akisema hatuhofii Uganda. Habari nyingine katika gazeti inasema Machinga ataka uchaguzi Yanga, na Rakeli aiangukia mahakama. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Kocha Simba asema ataishangaza Mazembe, na habari nyingine nasema Alliance Queens ikamia Yanga Princess. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti jingine gazeti ni Pasha lenye likipamba na habari kubwa kabisa nasema Samata asema hakuna kufeli katika mchezo dhidi ya Uganda utakaochezwa kesho kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na habari nyingine katika gazeti nasema Makinyo atamba kumchapa Gonzalez, huyu ni wa Argentina ambayo sasa tunaweza kusema kuwa ni ndugu yake na Messi, hivyo Makinyo anasema kwamba lazima mtungunyue. Habari nyingine katika gazeti nasema Alliance yaanza kuitisha Yanga, na habari nyingine nasema Santo anukia Chelsea. Gazeti nyingine gazeti Habari Leo lenye likipambwa na habari kubwa nasema Majaliwa kuongoza shangwe Taifa Stars, na habari nyingine nasema sina hofu ya uongozi wa Yanga, asema Mwakembe. Habari nyingine nasema Arusha United yajitoa daraja la kwanza. Habari kamili katika ukurasa wa 23, na wasanii waita mashabiki Taifa Jumapili. Habari kamili katika ukurasa wa 21, tutakao kuenda kuujaza na kuanikiza kweli kweli mwanzo mwisho Uganda Afrika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Habari nyingine nasema Simba yatahadharishwa kuhusu TP Mazembe, na gazeti jingine gazeti ni Pasha lenye likipambwa na habari kubwa kabisa nasema Osems yasema tutapambana, afunguka jota wake wameimarika na kueleza hakuna timu ndogo robo finali. Dante kuwakosa Alliance Africa Cup, na Majaliwa kuongoza Taifa Stars Jumapili. William njia panda Chelsea. Gazeti la Nipashe na gazeti jingine ni gazeti mahususi kabisa kwa baza michezo nasema Mazembe wanakufa namna hii. OSMC afichua siri za Wakongo. Magoli watumia salamu Yanga. Na habari nyingine nasema Stars kumenoga. Tanzania versus Uganda ni kesho Jumapili kuanzia mchana saa 12 kamili jioni. Na katika kundi hili la L ambapo ipo Taifa Stars, Uganda anaongoza kwa na pointi 13 akifuatia Lesotho kwa na pointi 5, na Tanzania ikifuatia katika nafasi ya 3 ikiwa na pointi 5 pia. Cape Verde ikishika mkia ikiwa na pointi zake 4. Tanzania na Lesotho zinaingana pointi tofauti ikiwa ni magoli ya kufunga na kufungwa. Lakini endapo Tanzania kesho ikashinda Uganda, basi tutaanza kufuzu kama mchezo unaofuata kati ya Cape Verde na Lesotho utatoka sare ama Cape Verde kushinda, basi
sisi tutakuwa tumeenda moja kwa moja katika michuano ile ya AFCON 2019 ambayo tapigwa kule nchini Misri kwa mwaka huu. Na habari nyingine katika gazeti inasema kufuzu Euro 2020 leo Jumamosi ni Hispania na Norway kuanzia mishale saa 4 na dakika 45 usiku. Habari nyingine katika gazeti inasema jamani, huko Yanga kuna majanga tena. Majanga gani hayo? Basi mwa gazeti lako hili uweze kujua kwa undani zaidi kwa nini kuna tatizo gani tena huko Yanga limeanza kuibuka. Habari nyingine katika gazeti inasema Makinyo asema nyie tulieni achomoki. Sasa Makinyo vezazi Sergio Gonzalez. Mchezo unapigwa leo Jumamosi huko jijini Nairobi, Kenya. He, Wenga kazaliwa tena. Namna gani basi ni gazeti la kweli na sporti uweze kujua kwa utani zaidi na na gazeti jingine gazeti Champion lenye likipamba na habari kubwa inasema Simba Sports Club Tuyisenge mambo safi. Kuunganishwa na Kagere kuendeleza makali ya Gor Mahia. Yule aliyepeleka Gor Mahia robo finali CAF. Na habari nyingine nasema wachezaji Stars wasema tutaifunga Uganda tunaenda AFCON. Osemsi asema nilikuwa nataka Waarabu sio Mazembe. Na habari nyingine katika gazeti inasema Minklebu asema tumerudi kurejesha heshima ya Yanga. Nizamu yetu Uganda lazima wakae. Ni hapo kesho wazia mishale saa 12 kamili jioni. Na habari nyingine katika gazeti inasema bilionea kutoka China atuma ujumbe Yanga. Simba yamtengea ajibu mamilioni. Ni habari nyingine iliyopo katika gazeti hili la Championi Jumamosi tarehe 23 mwezi wa 3 2019. Na mwisho wa gazeti la Champion na pambo na habari kubwa inasema Pogba sema navutiwa sana na Barcelona. Baada ya kufunguka anavyoikubali Arsenal. Ni habari nyingine katika gazeti hilo na Depay aingalisha Uholanzi. Ni gazeti la Champion likiwa linahitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 23 mwezi wa 3 2019. Basi kabla tujaondoka tuangalie zile katuni katika magazeti ya leo, lakini kwa siku ya leo tunao katuni moja tu ya Wakudata. Wakudata iko katika gazeti la Mtanzania. Wakudata bwana hapa yuko na binti hivi. Yule binti anamwambiaje? Si ulisema hunipendi kweli? Wakudata anasema ndio. Mimi tena namuuliza sasa kitu gani kimekuta kwangu? Wakudata anajibu anasema miguu. Asa Wakudata ndio anahitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 23 mwezi wa 3 2019. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo burudani wasanii usisahau kusubscribe katika channel yetu. Asante sana.